سبحان الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. الله أكبر الله أكبر. Sema mimi siko sawa. Lakini kiukweli mke wangu ni bora umdhamini punda mara 70 kuliko binadamu huyu mwenye mfano wa mnyama. Jana ulimtetea. Ukasema oh anafika mapema sana saa 1:30 sijui na nini. Sasa leo angalia. Mpaka saa 4 kasoro hii hajafika hapa. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja tu. Sioni sababu na wala sioni kama anapaswa kuendelea kufanya kazi katika nyumba hii. Bosi subiri. Habari ani sio masihara. Ani ile swala toka jana usiku. Nalo limenika hapa. Mwanamume tunaumbwa na kifua. Kila nikitaka kuja usiku ule leo yangu naambia acha acha. Hata kama bahati mbaya ningekufa, basi ningekufa na kitu kimenika hapa. Kuhusu kijana wako. Nani? Salami. Uwe wewe ifage ustazi wewe vivu vivu wewe. Jana almanusula uwawe. Jana mchana jua la utosi ngozi yangu na majani. Mtoto wa mjini mimi kunipita pita anja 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 zangu. Mara nikasikia imani. Vipi kuangalia? Mimi nikaingia kati na mwanamke msanii tu. Watu wakaacha pale. Mmoja kwa napaka, mwingine na bongo la gongo. Salami amekuangalia. Nikamwambia, "Hapa mtu yote akifanya anampiga ndee. Huyu amekufa nyenye nafungwa." Bado ndo akastuka. Nikasema, "Sasa ninachokuambia ni mimi. Mchukueni, mpelekeni polisi." Ndio kidogo wale wakamchukua chukua mzogo mzogo polisi. Na natumai amelala pale pale. Labda aonge lakini kutoka sio rahisi mpaka muda huu. Sabato. Sio rahisi. Salami huyu huyu. Ila ataondoka na zizi lako. Kumbe sio mtu mzuri. Nimekuelewa ndugu yangu. Ila kama kuna lingine lolote linatokea, tusisite kupeana taarifa. Sawa. Sawa kaka. Sawa. Ah. Mimi nakuacha inshallah. Nakuacha lakini. Ah wewe nenda tutawasiliana tu. Wala usio na wasiwasi. Kweli? Kweli. Tutawasiliana. Asubuhi. Najua.
kulikoni shehe? Ni kidogo. Huyu binti wakati mimi ndo naharakia kwenda kazini. Sijajua ni mtihani gani umemkumba lakini tumegongana lakini naona amedondoka chini hapo. Lakini inshallah Mungu anaweza kutoa baraka zake, ni mtihani. Ningeweza kupata jirani hata kama kanga kwa ajili ya kuweza kumstiri kwa sababu kutokana na hali yake mtoto wa kike huyu na kwa sababu nzuri. Em ngoja kidogo tu. Tujaribu kumwangalia angalia kidogo. Usimshike kwenye mwili wake lakini. Ah tunamwangalia shaka, tunamwangalia. Tunamwangalia. Lakini kifimbo. Hii kazi unaonipa maslahi yangu mimi ni nini? Na ukizingatia kitu kama hichi sijawahi kufanya abadani katika maisha yangu. Huoni kama ni hatari kwangu? Nisikize Ziana kwa makini. Tena nakwambiaje? Itikana kwamba hii zoezi utalifanya vizuri na kwa ufanisi na kujiamini. Mimi nakwambia wewe maskini kwako basi mawili. Kama hujatembelea gari zuri, basi unakaa kwenye bunga la nyumba nzuri. Eh. Ani zoezi sola kwangu peke yangu huko nyuma na washefa wanalifuatilia. Mtoto ikidude chako sio kibanda kinadondoka hiki. Nashushwa kitu. Dada yangu pole sana eh. Inshallah Mungu atakusaidia pole sana. Unaitwa nani? Ziana. Ziana. Ah, si pole sana Ziana. Ziana unaishi wapi? Nare hapa hapa karibu. Eh, hii. Pole pole. Sasa sasa ustaz, mimi ningekuomba kutokana na muda huu. Mimi naomba ungewahi kibaruani. Alhamdulillah. Wahi kibaruani. Tuna mabosi zetu hawa siku hizi. Mambo yao yanakuwa sio mazuri. Ila zoezi la ubinti niachie, mimi nitamaliza. Mimi nitamaliza. Inshallah. Shukrani mdogo wangu. Shukrani sana. Usijali. Pole sana dadangu. Usijali. Usijali. She's at the gene, eh? Asante, was please. Sio kufanya. Changu mapema. Ni chibi. Ah, tulikuwa kwenye shamba za kazi. Chako. Salamu. Paka unaenda kufanya hayo matendo ya ajabu lakini salamu. Bosi wangu, dada yangu Samira. La ilaha ila Allah Muhammadur Rasulullah. Kiukweli hizo habari si sahihi. Nataka kuhakikishia kwamba hazinihusu. Yaani sielewi ni kwa nini hizo habari zimekuja tofauti hivi.
mimi jana nimelala na mke wangu na nimeamka asubuhi vizuri na nimetoka nyumbani kwa bahati kidogo, nimepata mtihani kidogo njiani ndio ulisababisha mimi nikachelewa kazini. Lakini kinyume na hivyo bosi wangu hakuna jambo lolote baya ambalo limefanya. Okay Salami, nimeshakuelewa. Sawa. Na kitu kingine, sipendi uniite dada Salami. Unajua wewe ni mtu mzima sana kwangu. Hata kama nimekuzidi kipato, hupaswi kabisa kuniita dada. Sawa. Na kuhusu swala lako na mume wangu, akisharudi nitajua jinsi gani ya kulitatua. Sawa. Na kulikuwa kuna kitu nataka nikwambie. Sawa. Naomba unikubalie. Usinikatalie kabisa. Please nakuomba Salamu. Na kazi ya kumnani tunamwengaenga kwa kila aina ya design lakini mwanamume hariziki. Acha nda zangu kwetu au mwanamke mmoja kae naye umndani. Mimi sitaki kabisa ujinga. Toka hapa, nimekwambia mtazame sura mbaya. Au usiondoke, usiondoke, niendelee kwa hapa na babako anavumilia. Wewe mwenyewe usilala juzi umeumwa wewe. Alileta hata chochote anakuletea dawa 40 hapa. Amesikia 40 ndio nani afa anaenda kupeleka hela zote kwa mwanamke bibi mkubwa. Sitaki. Lakini mume wangu, usiangazie upande mmoja. Huyo alikuja kukwambia ana ushahidi gani mpaka hichi ninachokwambia mimi hukiamini? Eh? Kwa hiyo wewe unaona mimi naweza nikaokota maneno ya ovyo ovyo tu barabarani nikoleka kuletea wewe? Sasa mimi nataka kujua katika hii nyumba ni nani mume na ni nani mke. Maana siku hizi naona umeanzisha kamchezo ka kubishana bishana na mimi tu. Mimi nikisema hivi wewe unajibu hivi. Au hebu niambie una maslahi gani na huyu kijana wa kazi? Hivi Zuberi mume wangu, umeshanizoea sana mpaka unafikia hatua kunivunjia mimi heshima. Eh? Wewe unakuambia mimi nina maslahi gani na huyu kaka nyumbani? Huyu kikaragosi. Kwa nini nisikwambie wakati mimi kila nikikwambia jambo kuhusu huyu kijana, wewe lazima uje juu? Nini? Niambie kuna nini? Sikia nikwambie, umeshinda. Wewe ni baba humu ndani na wewe ni mume wangu, fanya unachokitaka. Yule jambazi, mwizi,
kama ukidampa kwa alivyosema. Salama. Ebu nenda kanitie huyo mshenzi. Mshenzi, mama. Nenda kanitie salami. Kelbu wewe. Cheza na anko hapa mali matatu nimecheza na yake. Karibu ndani basi shaka. Ah mimi muda mrefu nipo. Muda mwingi kulikweli nipo. Hata hivyo muda umenishia. Mimi nafanya safari. Karibu sana. Bye anko. Eti baba, wewe unampenda mama? Nampenda sana. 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 Kwa nini unasema? Mama yuko ndani na kusema kwa sana. Kwa sababu wewe una mke mwingine na watoto wawili. Mwanangu afanye mtoto wangu ni wewe peke yako. Na mke wangu ni mtoto peke yako. Baadaye kazini mapema ile uje kuniadaa, si ndio? Salami sinaongea na wewe ndio mama kuni saizi uje kuniposa? Kwa nini mke wangu? Na una bahati sana. Leo ungenikuta sipo. Ungenikuta shoto kwa sababu saizi. Salami sitaki maongezi na wewe. Naomba talaka yangu. Kwa nini napokuambia unipe talaka yangu? Taki! Naomba talaka yangu nasema nimechoka. Umeyafanya na umeoa mke mwingine. Naongea na wewe, unijibu au unaambi chochote? Naomba talaka yangu na simu. Nasema naomba talaka yangu. Nipe, nipe, nasema nipe.
Hivi unaeleza nini kwa kama unajua maneno hayo? Nimeshakwambia naomba taka yangu. Unaniambia nini? Sema imechoka. Waniulie yeye. Naomba taka yangu. Sasa nisitaki maongezi. Naomba taka yangu. Kifimbo mtu mbaya sana wewe. Nene chukua ifike mahali ubadilike. Asubuhi umenipa kazi. Na mpaka sasa unanipa chochote. Ninachotaka kukuambia kuanzia sasa kamba na mimi. Na siko tayari kufanya jambo lolote utakaloniagiza. Tusijuani kabisa? Ziana nisikilize. Lile la asubuhi nilokupa lile 9. Lile la asubuhi niliokupa 9, 10 hili sasa. Nakwambia utapomaliza shughuli zako hizi leo muda huu, inua mguu wako nenda nyumbani kwa ustazi. Toka sasa ukishaliza tu, inua mguu wako taratibu nenda nyumbani kwa ustazi. Ukishafika pale napisha hodi mawili, kama haja kufungulia wewe mke wa ustazi basi mtoto wake. Ukishafika pale jitambulisha kwamba wewe ni mkewe, na maanisha mke wa ustazi. Na umebatika kuzani watoto wawili. Kwa nini nakwambia hivi? Sababu kila siku, kila siku ustazi na mkeo wanagombana jambo hilo hilo moja. Yule bibie yule anamlazimisha mumewe, ongeza mke wa pili wewe, ongeza mke wa pili. Ustazi asema inshallah tuongeze. Ongeza wa pili tu, wawili ni sunna ya Mtume, ongeza. Sasa yani ile jambo ile mwanamke linamkera. Yani lina hii yote ninavyokuambia, yule mwanamke ni mkarimu. Mwanamke mpole. Sijui kama mtu mwanamke kama yeye yeye jambo hili mtotoke je kukuambia tu vuvu aje kukuambia ungekubali. Lakini yule mwanamke ukisema hivyo tu wewe, yule mwanamke hatacheka na kukuambia atafurahi. Sio kama atakuruhusu uondoke, utakula, utafurahi lelele na kadhalika. Ila sasa lezo zako kuminashirikia. Wonde mimi naruka hivi kwa yule mtu. Mambo yote ya safi. Maliza hili kwanza. Unajua kifimbo kumkabili mwanaume rahisi sana kwangu, lakini si mwanamke mwenzangu. Ukaenda kumkabili jambo kama hili, hanga dilimizwa na kisu. Wewe una jambo dogo hili. Katika wanawake dunia hii unaitafuta pepo yule dada anaongoza. Mwanamke mkarimu kweli kweli. Kumlazimisha mumeo mke wa pili. Wewe unaweza, wewe usingeweza, wewe usingeweza. Lakini mtoto wa kike akajitolea. Sasa leo twende. Ila ukirudi yale mpango yetu yale ndo ndaeke. Ona na hivi nenda kwa limpa kwetu. Mambo yote atakayeko ustani. Siana. Nadhani kipindi tangia tumeanza kuongea tumeongea mengi. Na bora maneno ni ile machache yenye kufahamisha. Khairul kalam madalla maqalla wadalla. Bora maneno ile machache alafu yakafahamisha. Wewe nadhani kipindi cha swala Isha kinakaribia. Nadhani kabla tujahitimisha darasa letu tutafanza dua. Tutasoma ikhlasu 3, alam nashraha 3, kisha tutamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dua ya kuwarehemu ambao waliotangulia mbele ya haki. Pia na sisi Mwenyezi Mungu katika dua hii atujalie tuondokewe na matatizo katika nyumba zetu. Kama tunakosana na familia zetu asiswali, basi kupitia dua hii Mwenyezi Mungu aweze kujalia tuweze kufanikisha katika dua hii mambo yetu majumbani mwetu na katika biashara zetu na katika afya zetu. Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kujibiwa kupitia dua hii. Ingia. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari za mtaani? Salamu alaykum bibi. Jambo. Tutangu mzuri, unaitwa nani? Afra. Afra. Na mama anaitwa nani? Karibu dada, nashukuru kusaidia nini. Nashukuru. Samani anti. Najua hunifahamu. Na hata mimi nilikuwa sikufahamu.
ni mara ya kwanza nilikukuona. Kuna kijana mmoja anaitwa Kifimbo, sijui unamfahamu? Kiukweli simfahamu vizuri, sababu huwa namuona mara moja moja anakuja hapa anamtania mtoto wangu na anaongea naye, lakini simfahamu vizuri na huwa sijui anatokea hapa. Najitoa kukuambia kama ni huyu Kifimbo ni mtu hatari sana katika familia yako. Sikuelewa vizuri. Yaani unamaanisha nini? Hivi nilikwambia asubuhi ya leo amekuwa akinitumia kumsababishia mtu kuchelewa kazini. Haijatosha. Mguu huu nimekuja hapa kwako saizi. Nia na madhumuni kuja kukuharibia ndoa yako. Emi samani. Hapa. Naomba kwa mkweli. Kama wewe ni mtu mwenzangu naomba niambie ukweli. Maana naona unaongea maneno mengi, mara Kifimbo kanituma, mara sijui nimekuja hivi. Kama wewe ni mtu mwenzangu, nyosha maelezo. Sio umekuja hapa kunisani ifu kunifanya fanya mzaha. Naomba kwa mkweli kwangu, hebu nieleze una yani unamaanisha nini hapa? Mimi si mtu mwenzio. Na ninachotaka kukuambia dadangu, ondoa ile dhana uliyokuwa nayo. Najua kuna maneno umesikia kupitia mwanao. Haya ni maneno ambayo Kifimbo amekuwa akimpa mwanao sumu, eti babako ana watoto wawili nje, ana mke nje na mumeo hana mke wala hana mtoto. Na mimi pia Kifimbo amekuwa akinitumia mara kwa mara kuharibu ndoa yako. Nimekuja kugundua maskini mumeo ni mtu mwema sana. Nafsi imeniuma, nimeona nije nikwambie ukweli. Sadiki maneno yangu. Na mimi simkaji. Naomba niruhusu niondoke. Ila hicho ndicho kinachonileta. Na ukizingatia mimi kama mwanamke mwenzio, leo hii nafanya mambo kama haya. Kesho ni kesho kutwa mimi nitaolewa. Nafsi inanisuta, nafsi inaniuma. Na nikaamua kuja kukuambia ukweli. Nisingependa kukaa sana, ila tambua mumeo hana mke wala mtoto. Asante. Kwa heri. Ila tambua hilo nachokwambia, sadiki maneno yangu. Tu Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yametokea. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Manake mitihani imeumbwa binadamu. Ili mradi wewe unachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeujua ukweli wote. Na pia mimi namshukuru sana yule dada kwa sababu ameonekana ni mwema na ni mtu mzuri sana kwangu kwa sababu ameweza kunieleza ukweli yote mambo alikuwa anafanya Kifimbo katika familia yangu. Mimi ninachoomba tumsamehe Kifimbo kwa yale yote ambayo ametufanyia, na imani tukimwombea kwa Mwenyezi Mungu anaweza akabadilika inshallah. Mke wangu, mimi nimeshasamehe siku nyingi sana, kwani wajibu wetu wa Uislamu ni kusamehe. Lakini kinachonipa taabu na kunishangaza ni ile hali ya mambo yanapokwenda, yanafanana hapa nyumbani na kule kazini.
Kwani kazini kumetokea nini tena mama wangu? Mitihani tu mke wangu. Mitihani gani? Umefukuzwa kazi? Sioni sababu ya wewe kuendelea kufanya kazi hapa nyumbani kwangu. Kwa sababu kwanza mimi nilifikiri wewe ni mtu mwaminifu kwa familia yangu, lakini kumbe sivyo kabisa. Uaminifu niliokupa haufanani na matendo unayoyafanya huko nje. Ona sasa, umenusurika kupigwa na polisi kwa sababu ya kudhulumu mali za watu. Jambo ambalo limepelekea umechelewa kufika kazini leo. Sasa kweli kweli mimi nakuuliza, kweli mimi ni mtu wa kufanya kazi na wewe? Nauliza, nakuuliza, nasema na wewe kelbu wewe, unijibu. La ilaha ila Allah Muhammadur Rasulullah. Astaghfirullah. Kiukweli bosi wangu, mimi sihusiani na hayo mambo kabisa. Na kama hautojali, basi ni vyema kama kuna uwezekano kumuita huyu mtu aliyoleta hizo taarifa aje abainishe hapa mbele yako. Kama kuna uwezekano na mimi kama nimeshiriki, basi itakuwa niko tayari kama nimeingia kwenye hatia kuikosa hii riski ya kazi hapa nyumbani. Aha. Kwa hiyo unaona mimi wewe ndio wa kunipangia nini cha kusema, nini cha kukwambia. Sivyo? Lakini mume wangu, mimi sioni sababu ya kumbana huyo mtu kiasi hichi. Kama huyo mtu yupo aliozungumza haya, kwa nini asiitwe? Aitwe aje athibitishe huo ukweli. Eh? Ili mume wangu umjue mkweli ni nani. Na kama ni huyu, basi ndio atimuliwe. Sasa nisikilize. Kwa sababu leo umechelewa kuingia kazini na kutaka urudi nyumbani kwako, alafu kesho asubuhi na mapema uripoti hapa ili tujue hatima ya kazi yako. Alafu kuna jambo jingine hili. Tena hili nisikilize kwa makini sana. Alafu huu taratibu wako wa kuvaa kanzu zako za kupewa pewa hizi mwisho getini kule. Sitaki hata siku moja mimi nikuone na kanzu hapa nyumbani. Kwanza kanzu zako hizi za kupewa pewa huko nje sitaki. Wewe unaweza kununua kanzu kama hii wewe? Shenzi toka. Kwenda huko na makanzu yako na nisikuone tena. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwekea wepesi katika kila jambo. Inshallah. Na nina imani atakuongoza vyema tu. Inshallah. Iko siku na sisi tutafikia mahala tutaweza kupumzika tu vizuri. Inshallah. Kunywa basi maziwa kidogo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nijalie mimi na mke wangu tulale salama. Tuamke salama pamoja na mtoto wetu. Amina. Utupe riziki za halali. Amina inshallah. Allahumma rabbana taqabbal du'ana. Amina. Wa qiyamana. Amina. Wa ruku'ana. Amina. Wa sujudana. Amina. Wa taubatana. Amina. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Amina. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Amina. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Amina inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha.
Salami. Salami, kwa hicho nilichokwambia kinatoka moyoni Salami. Nakupenda sana Salami. Na nitahakikisha nafanya kila kitu mpaka uondoke hapa kazini. Yaani baya lolote halitokupata Salami. Niko tayari kufanya lolote lile Salami. Ili mradi nikupate wewe tu Salami. Moyo wangu, hisia zangu sipo kwako Salami. Nakupenda. Naomba nipende Salami. Labda nikwambie kitu kimoja cha msingi. Kwanza mlani shetani. Samira. Kiswahili. Ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya inazungumza kwa kusema kwamba wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sasa kwa nini sisi tunataka tukarudie zina? Wakati ni kitu kibaya na tayari maandiko yamekataza. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia katika Qur'ani kwamba mwanamke yeyote aliyeolewa na mwanaume aliyeoa, watu hawa wawili wakiamua kufanya tendo la zina ama kulikurubia, hukumu yao wachimbiwe shimo, wapigwe na mawe mpaka wafe. Sasa lakini kwa nini bosi wangu Samira leo tukautafute moto wa lazima, wakati kuna njia za kuweza kujiandalia kupata pepo iliyonyewe pesi kabisa? Tumlani shetani. Hilo swala halitowezekana. Heshimu ndoa yako ni heshimu ndoa yangu. Sasa Salami, mimi nitafanya nini wakati nishakupenda? Nimeshakupenda Salami. Usijue kanisababishia matatizo najua. Kwani mimi nina tatizo gani lakini Salami? Unipende cha kidogo Salami. Hilo swala halitowezekana. Heshimu ndoa yako ni heshimu ndoa yangu. Na niache niendelee nimalizie kazi yangu bosi. Nakuomba tafadhali. Naomba niache nimalizie kazi. Nakupenda mwenzio Salami. A'udhu billahi minashaitani rajim. La ilaha illa Allah. Samira. Ulikuwa wapi? Sinaongea na wewe. Nilikuwa tu hapo nje na kuzunguka. Unazunguka huko nje unatafuta nini? Umetoka chumbani asubuhi na mapema unakwenda kuzunguka zunguka huko nje. Huko nje kuna nini? Ha? Sijisikii vizuri. Nikupeleke hospitali? Sema. Acha tu. Angalia sasa. Unaniambia unajisikia vibaya, kichwa kinakuuma, na kuambia nikupeleke hospitali unasema acha tu. Manake nini? Mambo tumezungumza mezani kule, yameishia kule, lakini bado unaendelea nayo tu mpaka sasa hivi. Unataka nini wewe?
Mfereji. Na asubuhi ba. Ah, salama. Kwema? Kwema tu. Rafiki yako naye ataja amka, bado amelala. Yuko huko ndani. Ah, bado hajamka eh? Vipi na ustazi naye? Ustazi hajarudi toka jana. Sijui kalala kwa huyo mke wake mkubwa huko. Maana siku hizi ana mke mwingine. Shemeji, ina maana unataka kuniambia ustazi kashapata kashaoa mke wa pili? Kwani ina maana wewe hujui? Ana mke mwingine ameona na watoto wawili. Sasa kama hajakwambia basi rafiki yenu utakuwa na mashaka kama huma. Ah. Hapana shemeji, labda atakuwa ameenda kwa mianga iko kwa mwingine lakini Haya, haina neno. Basi acha nikukimbie, baki niko na picha tu hapo. Haya ndio hayo nilikwambia, ameenda kwa mke wake huko. Na haraka kidogo. Salamu. Salamu, nabeba. Niko na fanyeni ndote huo. Niko na mazao kufua nguo za baba. Sikia nikwambie. Acha kwanza hizo nguo, umeelewa? Nataka uende kwa fundi, kuna nguo zangu kama 2 3 hivi. Alafu nataka kwenda sokoni, kuna vitu nataka kukanunulia. Umeelewa? Hivyo vitu naomba uchague kwa makini. Kwani sasa hivi saa ngapi? Saa 6. Saa 6 eh? Sasa mpaka saa 9:30 wewe usharudi. Tumia masaa matatu tu. Nataka umsimamie fundi angalie nguo zangu vizuri. Ashone vizuri, umeelewa? Hakikisha unachagua vitu vizuri na msimamia fundi anatengeneza nguo zangu vizuri. Umeelewa? Haya. Salami. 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 Naam boss. Emwache hizo kazi zako kwanza mara moja. Ah, nakuja namalizia kidogo tu. Acha kwanza mara moja, kuna kitu nataka unisaidie ndani. Naomba uje upesi. Ah. Shetani Samira, fahamu kwamba hata Qur'ani inazungumza kwamba tusikaribie zina. Samira, naomba niruhusu niondoke nikafanye kazi zangu. Shemeji. Astaghfirullah.
Hebu njoo kijana mmoja. Njoo kijana. Shoka. Hebu nisaidie kufungua hapa wakati mimi naingiza leo. Kwanza niwaoneshe kidogo mandhari ya nyumba ili muifahamu na mzoe. Basi hivi. Twende. Na maeneo haya yote haya mkifika ni kukata majani, mashine zipo. Unanielewa? Sawa. Bosi, naambi. Ngoja nimejipumzisha kidogo hapo. Lakini nimekuja muda mrefu. Nimeita. Shime. Nikaanza kumuita yule nani, yule kijana wako yule bonge mvivu. Yule kelbo yule. Ita. Nikaona jini. Yule kijana ni kelbo kabisa yule. Kwa sababu hata mambo yake mimi simuelewi. Na ndio maana nimewaleta hawa vijana wawili ili wafanye hizo shughuli badala ya yeye. Huyu mmoja huyu atasimama kule kwenye mambo yake. Na huyu mwingine huyu atasimama getini pale. Sasa. Umeelewa vizuri? Sasa huyu bwana yeye anachonisumbua kabisa na ananikera yeye kila wakati ni swala. Akiamka asubuhi ni swala, mchana ni swala, jioni ni swala, hata usiku yule anafanya swala. Na hivi tunavyoongea hapa itakuwa amekwenda kwenye mambo hayo ya swala. Maana yule bwana swala kama chakula. Mimi mpaka ananikera kabisa. Lakini shemeji yako nafikiri atakuwa ndani huko kwa sababu tangu asubuhi hajisikii vizuri. Mimi nimegonga. Umeita sana. Vijana. Na huyu ni kijana wangu hapa mtaani. Swaiba wangu wa siku nyingi sana. Anaitwa Kifimbo. Mzoeeni kwa mbwembwe zake tu hizo. Hebu ngoja ni. Samira! Mwanamke atakuwa kaenda wapi? Samira! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Usubiri niko ndani, Samira amenifungia mlango. Salami anafanya nini ndani? Kifimbo, Salami yuko ndani. Salami! Fungua! Salami anafuata nini ndani, Salami? Fungua! Nakwambia kabisa, sema ukweli wako leo hii. Haiwezekani wewe ujifungie ndani na mke wangu, alafu uniambie tu ulikuwa unamsaidia shughuli za ndani. Ni shughuli gani za ndani hizo, Salami, unamsaidia mke wangu? Mke wangu mimi namgaramia. Hujui wewe? Mimi sijui unafanya nini, unajifanya hostazi. Hostazi wako unakuja kuufanya kwa mke wangu? Wewe chee, hostazi. Hapana, sema ukweli, niambie ukweli, ala sivyo utashughulikiwa mpaka useme kosa lako. Pigeni! Ongea ukweli. Ongea. Allah! Tena usiongee kabisa. Usiongee hata kidogo na mimi. Unaniharibia nyumba wewe. Unatumwa hata usiko kujua unakwenda tu. Unakwenda kufuata nini? Baba, mimi sijui chochote kilichotokea. Hujui kitu gani wakati wewe ndio unayetumika kutumwa huko? Unatumwa nini? Alafu Samira,
niambie ukweli, huyu mtoto unamtuma kama kumtuma au una mambo yako mwenyewe wewe unayoyajua ndio unamtuma huyu mtoto? Niambie ukweli. Zuberi, mimi nachotaka ni talaka yangu. Talaka yako nani akupe? Nimeshindwa. Mimi siwezi kukupa talaka wewe. Nimekufanyia kila kitu unachokitaka wewe. Alafu leo unaniambia mimi nikupe talaka. Nikupe talaka ya kwenda wapi? Unataka uende wapi wewe? Unataka wewe. Inauma sana, inachoma, lakini leo hana budi kuonja joto la umauti. Mwisho wa mtu muovu hufa vibaya, mtazame anavyopata tabu. Naomba, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, unipe angalau dakika moja tu, moja tu, nipate kurudi nikatubu. Laula akhartani ila ajalin qarib la asaddaka wa akun min as-salihin. Eti ungali nichelewesha kidogo, ningalitoa sadaka nikawa miongoni mwa watu wema. Niko tayari kukupa mali zangu zote. Naomba nisamehe. Nisamehe. Wapi muda huu? Al-ana, hivi sasa, mutsaliman khabithi al-amal. Yake sawa. Niache kidogo nitafute gari ili tukae utaratibu wa kumchukua kumwisha hospitali. Sawa. Kweni makini. Sawa.
kuipata shahada, kutabasamu na kufurahika na khairi kubwa alizoandaliwa. Jazakallahu khaira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة. هو هكذهاك ما أمرشه يا الله فخارنا مايشة دنيا كفانيا زيادة يوياك الكباري كجيري متوسي نظراو كواجيلي مولاواك نهيفي ليو وموتي ونمكوتا هليا كواني مصوافي roho yake inatolewa huku upepo mzuri uliojaa rehema ukimpuliza kupunguza maumivu kwa uchungu wa roho, huku akiwa amezungukwa na mfano wa kila kheri ya kule endako.